Somo letu la leo ni ufufuo na uzima. Tutakwenda mimi nitasoma, tutakwenda kusoma katika kitabu cha Yohana sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 7. Basi mtu mmoja alikuwa awezi, Lazaro wa Betania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Marta dada yake. Ndiye Mariamu yule aliyempaka Bwana maramu akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Basi wale maumbo wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo. Naye Yesu alimpenda Marta na umbo lake na Lazaro. Basi aliposikia ya kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo. Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twende Uyahudi tena. Bwana Yesu atukuzwe. Amen. Habari hii ni habari ambayo inaonyesha upendo kati ya Yesu Kristo na familia ya wakina Lazaro. Ndiyo habari kubwa. Upendo kati ya Yesu Kristo na familia ya Lazaro, hasa Lazaro mwenyewe ambaye Yesu Kristo alikuwa rafiki ya Lazaro. Biblia inasema Yesu Kristo hakuwa na eneo ya kuwekea. Anasema kuna mtu alisema, mwalimu, nataka nikufuate. Akasema ndege wana viota, wanyama hivi na vile, wana maeneo ya kulala. Lakini mimi Yesu Kristo mwana wa Adamu sina eneo ya kuwekeza kichwa changu. Yesu, kwa sababu ya urafiki kati ya Yesu na Lazaro, natupatia picha ya kwamba hata kitaka kupunzika, labda alikuwa anaenda kwa Lazaro, rafiki yangu vipi napunzika kwanza kwa kitanda chako nalala. Labda na dinner au lunch anapata chakula kutoka kwa Lazaro kama rafiki. Hivi tunavyoona marafiki wawili wakishakuwa marafiki hapa duniani, kama tunavyoona, lazima ujione tunaenda kwa rafiki, tunakula huko. Asubuhi tunakwenda huko, tunakula chakula, tunakuja kula kama kwa rafiki mwingine. Kwa sababu warafiki ni watu waachani, wakiachana labda mida ya kazi. Lakini ma weekend unakuta wako pamoja, wanaendea huko. Sasa urafiki wa Lazaro na Yesu Kristo ulikuwa umeshapita mipaka ya kuwa urafiki, sasa ulikuwa ni undugu sasa. Maana kulikuwa sasa ni undugu, sio tena urafiki. Sasa Yesu akaanza ministries. Lazaro akabaki Betania. Yesu akasafiri zake. Akaenda na chapa injili huko. Ghafla huko nyuma Betania, Lazaro ambaye ni rafiki yake, yeye ampendaye, akaumwa ugonjwa wa hali ya juu, ugonjwa wa kumwekeza katika umauti. Lazaro yuko chini. Kujaribu kumpatia juisi, apendi tena Lazaro. Kujaribu kumpatia samaki, apendi tena Lazaro. Utakula uji, utakunywa uji, apendi tena Lazaro. Acha tufanye nini, labda utakunywa maji. Lazaro, watu wanaitwa majirani, njoni, Lazaro anaumwa, kuja kuangalia hali ya Lazaro. Amekufa. Ugonjwa huu hatapona kwa ugonjwa. Yuko oi. Yuko dying in bed, anakufa kabisa. Anaumwa hali ya juu. Anahitaji jirani, njoo, labda walitafuta wengine wa kuleta mitishamba. Njoo tujaribu kumtibu Lazaro, hakuna ugonjwa unaopona. Lazaro anazidi kuyoyoma yoyoma, anaenda chini, hali ya kwenda kufa. Maumbo wake, yani dada zake Lazaro, wakakumbuka kuna Yesu mahali fulani, ambaye ni Yesu huyu anayetenda miujiza mahali fulani huko, anayehubiri watu wengine mahali fulani huko, na ni rafiki wa Lazaro, kaka yetu. Lazima na sisi tufanye nini? Tumuite aje akafanye nini? Akamwombea Lazaro apate kupona. Sasa wakatuma mtu, Nenda umwambie hivi. Tuangaliane. Kucha si kitu. Nishasema hivi mara 7, mara 100, watu wasikii. Twende tu umwambie Lazaro, nani, Yesu, ya kwamba
Yule umpendaye wanampelekea na message, specific message. Sio kila mtu tu anayeumwa pale Betania ambaye atasema yule umpendaye, ni mtu maalum ambaye ametengwa kabisa kwa hali ya upendo kati yeye na Yesu Kristo. Lazaro. Wengine labda waliumwa, anaweza kaita Yesu, nina mwanangu anaumwa hapa. Unasikia hivi? Tuliwahi kusikia hivi. Mtumishi wangu anaumwa huko Yesu. Lakini hakuna upendo ambao walikuwa wanauona. Lakini upendo kati ya Yesu Kristo na Lazaro. Wakasema, usimwambie Lazaro. No. Wewe mwambie yule umpendaye Betania. Haleluya. Anaumwa. Hawezi. Mjumbe akaenda kwake. Ahadi alipokuwa Yesu Kristo. Mwalimu, Rabi, yule umpendaye anaumwa hawezi. Jibu la Yesu Kristo kutukiliangalia kwetu kwa macho yetu ya kimwilimwili, tutasema Yesu Kristo alikuwa na kiburi. Nasema, ugonjwa huu ambao Lazaro anaumwa si ugonjwa wa kumuua, bali ni ugonjwa wangu mimi, mwana wa Mungu, Mungu ni ugonjwa wa Mungu, ili mwana wa Mungu apate kusifiwa kwa ugonjwa huo. Mwalimu, mimi ndio natoka huko. Mimi natoka huko, natoka, nimejua hali alivyokuwa Lazaro. Hawezi, nakwambia ukweli mwalimu. Na tena Yesu anasema, ugonjwa huo si wa mauti, ugonjwa huo si wa kufa. Ugonjwa huo ni unatokana na Mungu ili mimi nisifiwe. Nenda ukasema hivyo tu. Mwalimu twende mwalimu sije. Mwalimu, unayempenda Lazaro amekufa, atakufa na unafundisha watu. Mwalimu, mimi sije. Mgonjwa si wa kunisumbua, sije. Akarudi akakata tamaa. Mwalimu, nimeenda nimpelekea habari ya rafiki yake, ndugu yake, yule ampendaye, anashindwa kuja haraka haraka. Watu wengine labda kibinadamu, Watu wengine lazima tuwachekicheki dabu. Tusiwe tunaaminia hivi hivi. Kaenda kwao na Martha. Wanamuona anayekuja na msaji. Amesemaje mwalimu anakuja? No, mwalimu hajasema chochote. Anasema ugonjwa usio wa kufa ili yeye asifiwe. Huyu rafiki yake anaumwa, tunampelekea habari, njoo. Anashindwa kuja na rafiki. Wakaanza kuzunika. Kaanza kuona kuna lingine kama rafiki Yesu Kristo mponyaji. Anakataa kuja ambako Lazaro ndugu rafiki yake anaumwa. No, hakuna lingine. Hakuna lingine, kaka yetu amekufa. Kweli yule ampendaye ndio amejibu asifiwe kwa ajili ya ugonjwa wa kaka yangu. Watu labda wengine wakasema, huyu mtoto wa Yusufu tunamjua, ndo zake hizo. Anajaa kiburi sana. Anajinua, watu akishafikia tu ya miujiza wanakuwa na majivuno. Yesu akakaa hapo siku ya kwanza pale alipokuwa anahubiri mataifa, anahubiri watu wajue, wasiojua Yesu Kristo wajue. Anafanya miujiza ya kuponya walioumwa, anafufua na kuondolewa ugonjwa, rafiki yake anakufa. Angalia hapo vizuri. Siku ya kwanza anahubiri, anafundisha, anaokoa wanaoumwa homa, vilema na viwete wote anavifanya vitembee, visiwe visikii, mabubu waongee. Ishara za ajabu zinasikika kule ambako Yesu Kristo. Kule Betania anasema mambo anayosema anayofanya Yesu Kristo huko ni mambo ya ajabu, ambako anafufua wafu, ambako anaponya vilema, ambapo wazio wanasikia, mabubu wanaongea, wasiojua wanamjua Mungu. Lakini mbona ndugu yake Lazaro, ambaye walitembea na yeye pamoja, ambaye waliishi na yeye pamoja, anaumwa hawezi, lakini anaweza katoka kule kuja huko? Kuna kitu hapa huyo Yesu. No. Wakakata tamaa Wayahudi, wakahuzunika, wakakata tamaa. Siku ya pili Yesu akamwambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi. Wanafunzi wake na wao kanjiwa Yesu Kristo, Bwana. Siku hizi haya majuzi, Wayahudi huko Yerusalemu walitaka kukuua. Kwa nini tena turudi huko? Yesu akawaambia ya kwamba masaa ya mchana si masaa 12. Kwa hiyo yeyote aendaye mchana anatembea ndani ya nuru. Haleluya. Anatembea ndani ya nuru. Na yeyote atembea usiku yuko ndani ya giza. Anajikwaa kwa sababu giza imezunguka. Twendeni Yerusalemu. Tukatembea ni ambako Lazaro anaumwa. Sisi tunatembea na nuru. Yesu akajiweka, yeye ni nuru ya ulimwengu.
Yeye ni nuru ya ulimwengu, Kristo. Haleluya. Wakaanza safari. Wakaanza safari kurudi alikokuwa Betania, alikokuwa rafiki yake Lazaro. Lakini safari hiyo sasa akawaambia wanafiki ya kwamba, wanafunzi ya kwamba, ndugu yetu, rafiki yetu Lazaro analala. Wengine stomata Thomas aitwaye pacha akasema, kama mwalimu, kama analala sasa tamka amekufa. Kama amekufa twende basi tufe na yeye. Wakasafiri. Yesu akaanza safari zake. Mstari wa 20 Yohana 11 mstari wa 20, sikiliza hapa. Mstari wa 20 akasema hivi: basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa ndugu yangu hangalikufa. Kama ungalikuwapo hapa ndugu yangu mimi hangalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafanya nini? Ndugu yako atafufuka. Tunaishi hapo. Yesu akaanza safari kwenda wapi? Betania, ambako Lazaro anaumwa, anakufa. Siku ya nne sasa mwanaume washoka na kani, twendeni sasa. Lakini wako njiani, anamwambia wanafunzi wake, mnasikia na najua Lazaro amekufa, ila mimi kwa ugonjwa huu, kwa mauti hayo, kwa kifo hiyo, mimi ninafurahi kwa ajili yenu mpate kuamini, kwa maana mimi sikuwa na ninyi huko mkasema ilikuwa ni mpira tunacheza mimi na Lazaro. Nafurahi kwa ajili yenu mpate kusadiki mwana wa Adamu, mpate kujua kwamba mimi natumwa na Mungu. Haleluya. Haleluya. Mpate kujua Bwana Mungu Yesu Kristo alitumwa na Bwana. Alitumwa na Mungu akujituma. Haleluya. Aminini jina la Kristo wanadamu. Haleluya. Wakaanza safari. Martha akasikia Yesu anakuja. Kufika Martha akaacha msiba. Martha kafuata kule aliko Kristo. Alipokuwa na lile alilokuwa nalo moyoni, akaanza kulisema, Bwana, kama tumesikia yoyote ya kulia ni kwa sababu ya wewe. Lawama zote zinamwangukia nani? Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Yesu Kristo ni rafiki ya Lazaro. Yesu Kristo ndiye jibu. Yesu Kristo anaponya. Yesu Kristo anafufua. Tunakuita wakati dada kaka yetu anaumwa, wewe unashindwa kuja haraka. Sasa amekufa, umekuja kututembelea. Kwa ajili ya hayo, ungelikuwa hapa wewe Yesu. Hakika mimi najua. Mimi najua ndugu yangu asingekufa Bwana. Ndugu yangu asingekufa. Majibu ya Yesu Kristo akageuka, siye tena nitasifiwa mimi bali ya kwamba. Oh, haleluya Bwana. Haleluya Bwana. Haleluya Bwana. Ili ya kwamba atafufuka kaka yako. Usiwe na shaka mchana leo. Kila ambacho kimefungwa na shetani kitafufuliwa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya Bwana. Haleluya Bwana. Resta kaburisa. Wewe ni Bwana. Haleluya. Haleluya. Akasema, kaka yako atafufuka. Lazaro anaambiwa na Martha, anaambiwa na Kristo ya kwamba kaka yako atafufuka. Atafufuka. Usinilaumu mimi. Kaka yako atafanya nini? Atafufuka. Martha akanjibu Bwana Yesu. Tuko mstari wangapi? 24. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa naishi. Naye kila aishie na kuniamini mimi hatakufa kabisa hata milele. Je, umesadiki mambo hayo? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Umesadiki ya Martha. Unanilaumu mimi ya kwamba ningelikuwepo kaka yako asingelikufa. Ndio. Lakini nakuambia ya kwamba kaka yako
kwa sababu mimi nimefika sasa. Atafufuka Martha kabisha. No, Martha alikuwa mfarisayo. Kwa hivyo ukiona Wayahudi wana imani ya kwamba kuna ufufuo wa wafu siku ya mwisho, ujue ni mfarisayo. Ni mfarisayo. Maana wasadukayo hawakuwa wanaaminia ya kwamba kuna ufufuo. Wao wanaaminia ya kwamba ukifa unaisha. Wafarisayo wanaaminia ya kwamba kuna ufufuo. Ufufuo. Wakati Paulo amekamatwa, amekamatwa kwa kesi ya kuhubiri injili la Kristo, Wayahudi wakampeleka kwa mfalme, ama mfalme Roma anipale. Alipoitwa wale Wayahudi wasadukayo, Wayahudi wakuu na wazee wa Wayahudi, ama wakuu na wazee wa dini ya Kiyahudi, ya Kifarisayo na Kisadukayo, wote na waandishi wakakusanya ili wasikie kile Paulo atakachokisema, na wao waseme lile hoja ambalo limemfanya Paulo amefungwa. Paulo, Biblia inasema alipowajua, niangalie, Paulo alipotambua ya kwamba kati yao kuna mchangamano wa imani, mmoja Farisayo, mwingine Msadukayo, na hao wawili wana vita kuu ya imani ya katika kuaminia nani atafufuka na nani atafufuka. Wasadukayo wana imani ya kwamba hawatafufuliwa mtu, Wafarisayo wanaamini ya kwamba watafufuliwa watu. Paulo akasema anashangaa kwa kufungwa na kupigwa na Wayahudi juu ya tumaini lile lile la ufufuo wa wafu. Waliposikia hivyo, katikati ya wazee wanaostaki Paulo wakaingiliwa na shida, magomvi yakaanza, ubishi ukaanza, kesi kashi hapo moja siku nyingine, kwa maana hawakuwa wanaamini Wasadukayo ya kwamba kuna mtu atafufuliwa. Martha anaamini ya kwamba Bwana, ijapokuwa umefika na umesema kaka yangu atafufuka, najua ya kwamba kaka yangu atafufuka siku ya mwisho, ile siku ambayo Bwana mwana wa Mungu atakapokuja duniani, ile siku ambayo Bwana Yesu atakapokuja kuhukumu watu, kuhita maana bifunuo natuambia kila kuzimu itatafika, mahali itatapika, wale waliokufa kila mahali watafufuliwa siku hii, watenda maovu na wasiokuwa na wazuri wote wenye haki watafufuliwa ili waende kufesi hukumu ya Bwana. Siku hiyo tutaonana na kaka yetu, ama siku ile ya kwanza ya parapanda tutaonana na kaka yetu mbinguni. Martha anajaribu kumwambia Yesu Kristo kana kwamba Yesu Kristo ajue lolote. Yesu Kristo akamwambia ili kudhibitisha ukuu wake ya kwamba mimi ni huo ufufuo unaoongelea. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mimi ni huo ufufuo unaoongelea, una uzima ni mimi. Uniaminie mimi hata kama ukifa leo utaishi. Ukiniaminia mimi hata kama ukiwa unaishi utaonja mauti siku moja. Haleluya. Hakuna siku utakayoonja mauti ukimwamini Bwana wa majeshi. Yesu kumbe ni ufufuo na uzima ambao tunausubiri. Unyakuo ni Yesu Kristo. Wabarapanda ni sauti yake. Kuwavuna waliokuwa wakwake, wasiokuwa wakwake watabaki. Akasema ya kwamba mimi ni huo ufufuo na uzima. Ya kwamba mimi ni huo ufufuo na uzima. Je, Martha, haya ninayokuambia umeyasadiki? Ndio swali la leo. Unaamini Yesu Kristo ni ufufuo na uzima kwako? Kama umemwamini Yesu Kristo ni ufufuo na uzima, mpatie shida tabu zako zote, madharau na manyanyaso ya dunia, mrudishie Yesu Kristo. Magonjwa na shida, kuzarauliwa, kukataliwa, kukoseshwa kazi na kufungwa, kazi na kufungwa na mashetani, mwambie Yesu Kristo ya kwamba nataka nifufuliwe. Kuna mambo yaende sawa sawa, kuna njia ambazo ziko sawa, nifufue, nitoke katika njia zisizofaa. Mimi ni ufufuo na uzima. Martha, unaamini? Umesadiki? Umeyasikia hayo na kukubali ya kwamba mimi ndiye? Tushuke. Akasema nini hapa? Ni 27. Akasema nini? Akamwambia, "Naam, Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni." Unaona eh? Akasadiki ya kwamba kwa hali hii naiona maneno yako na jinsi unavyoongea, Bwana, mimi na sarenda mbele zako. Naamini ya kwamba wewe ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. Wakati Wayahudi wanasubiri Yesu Kristo leo, kumbe alishawahi kutembea, alishawahi kuwahubiri, alishawahi kuwaambia ukweli ya kwamba mimi ndiye mwana wa Mungu, mnisadiki na kuniamini mimi ili mpate kuishi, wa ndugu zangu Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
lakini Martha amepata neema ya kujua ufufuo wa uzima, kumbe ulitembea duniani ukatufundisha, ukatufunulia mambo, ukatufanya sisi tuponywe magonjwa, ukatufanya sisi tuweze kupata kile tunachokihitaji. Wengine wakasikia wakamwona ni mwana wa Yusufu, wengine wakasikia wakamwona ni mwana wa Maria, kumbe ni Mungu ametembea katikati ya watu wake. Ndio maana ameitwa jina Emanueli, mwana, maana yake ya kwamba Mungu katikati na katikati yetu. Mungu yu kati yetu. Yesu Kristo wa Nazareti akajitambulisha kwa Mariamu, mimi ni ufufuo na uzima mama, ukiniamini mimi, ukinipenda mimi, ukinitumikia mimi, hakuna jambo lolote litakuwa ngumu kwako. Ukiniamini mimi, ukinipenda mimi, hakuna kufa kwako, hakuna kufa. Hata kama ukifa sasa watu wanalia, lakini unaishi. Hata kama wanakuona wewe ni sembe sembe, lakini wewe ni mwenye akili. Umesadiki Martha? Bwana, nasadiki wewe, wewe mwana Yesu Kristo, mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni ametuonyesha ujio wa Yesu Kristo. Hakuna mwingine tunasubiri sasa. Tunasubiri Bwana wa majeshi, Yesu Kristo wa Nazareti atakayekuja. Martha akamuona, anaongea naye live. Anasema wewe japokuwa uko hapa sasa hivi, tena utakuja baadaye. 28 akatuambia hivi. Ni 29 najua. 28 samani. Naye alipokwisha kusema hayo, Martha huyo alikwenda zake, akamwita umbo lake Mariamu faragani, akasema akisema, Mwalimu yupo anakuita. Naye aliposikia aliondoka upesi, akamwambia akamwendea Yesu. Na Yesu alikuwa hajafika ndani ya kijiji, lakini alikuwa akalipo pale pale alipomlaki Martha. Basi wale Wayahudi waliokuwapo na Mariamu nyumbani wakifariji walipomwona jinsi alivyoondoka upesi na kutoka, walimfuata huko wakizania ya kwamba ya kuwa samani, wakizania ya kuwa anakwenda kaburini ili aliye huko. Basi Mariamu alipofanya nini? Basi Mariamu alipofika pale alipokuwapo Yesu na kumwona, alianguka miguuni pake, akamwambia, Bwana, ungalikuwapo hapa ndugu yangu hangalikufa. Unaona Tuangaliane. Martha alishajua siri ya Yesu Kristo, ya kwamba huyu niliyekutana naye ni Yesu Kristo wa Nazareti. Huyu niliyekutana naye, nakemea kila nguvu zote za kisamali hapa, nakemea kila mpango wa ibilisi. Huyu niliyekutana naye si mtu wa kuchukulia chukulia poa poa. Yesu Kristo si mtu, si mwanadamu. Huyu ni supernatural, ni incomparable. Akatambua kwamba kumbe naona ufufuo. Nikitembea na Yesu Kristo natembea na ufufuo, natembea na uzima. Hata kama nikifa leo nitapona, nitaishi tena. Hata kama ninapoishi nikimwamini Yesu Kristo, sitaonja mauti kamwe. Akasema, namsadiki Bwana, ni wewe mwana wa Mungu utakayekuja. Akakimbia mbio. Kumbuka alikuwa anaacha msiba nyumbani kwao. Anayeongoza msiba kwa kulia ni Mariamu. Unashangaa na familia hii. Baba, mama wasikiki. Wajomba wajulikani wako wapi? Watu watatu tu ndio wanahusika na msiba wa kaka yake aliyekufa na wawili waliokuwa hai. Akarudi, akakaa mahali fulani. Akamwambia, "Hey Mariamu, Mariamu." Abe. Mariamu analia. Yuko na Wayahudi wanaosaidia kulia, si ndivyo eh? Wako ndani ya nyumba na wao wanawake wa Wayahudi wako ndani ya nyumba. Amekufa siku ya nne. Amekufa siku ya nne. Na wengine nje huko wanasema walipeleka habari kwa Yesu rafiki yake. Ndio. Akakataa kuja. Analia hivi, tunasikia yuko hapo chini Yesu Kristo. Atakuja kufanya nini sasa? Hatumhitaji hapa sisi. Alishachelewa. Tumeshaanzika siku ya nne. Mtu alishanuka, mtu alishaoza. Wengine wanasema kwa anacheza ludo, wanasema wanamteta Yesu Kristo. Wengine wanacheza dame, wanamteta Yesu Kristo. Ya kwamba alikuja, alikataa kuja kwa msiba wa ndugu yake. Martha anaisha jua siri ya kwamba huyo si Yesu Kristo peke yake, ana jina lingine la ziada linaloitwa ufufuo na uzima. Akamwita Mariamu, njoo Mariamu,
Mariamu, abe, nini dada, nini? Kaka yetu amekufa, kaka yetu amekuacha siku ya nne. Acha kulia, tulia kwanza, tulia, punguza sauti. Marta anaongea, anaongea. Kamwambia, mwalimu, yuko hapo chini anakuita. Na niojiuliza swali lingine, kwa nini Yesu alirimeni hapo chini? Asipande kwenye msiba? Mungu ana hali ya kuleta utukufu. Sasa Mariamu aliyekuwa anaongoza kulia, kaka yake anajifunika kitambaa, anaenda akatoka, anaenda kwa Yesu Kristo. Wayahudi wote waliokuwa wako kwenye msiba, wote kama walikuwa 500 wote wakavuka, akasema eh, Mariamu unaenda wapi? Analia, anaenda kwa Yesu Kristo, analia, ananungunika, anahuzunika. Wayahudi wote wakatoka ndani ya nyumba, wanawake waliokuwa wanalia, waliokuwa wanacheza ludu, waliokuwa wanakunywa pombe, waliokuwa wanakunywa maji, waliokuwa wanateta, wote kama ilikuwa 500, maana kijiji kilikuwa popular hiki. Watu wote wanajua, twende sasa tujue atakavyofanya Yesu Kristo, kama vile mtoto maskini amekufa, watajiri amekufa. Watu twende wengi. Tuone tutakachokula kwenye msiba wa tajiri. Maskini ndio wanakwenda kuone pao. Wakaenda. Watu wanatoka Yerusalemu, watu wanatoka Kapernaum, watu wanatoka Galilaya, watu wanatoka Samaria huko. Kwenda Betania kwa Yesu Kristo kumwangalia, kulilia Lazaro. Wakuu wa dini na wasiokuwa wakuu wa dini, wafuasi na wasiokuwa wafuasi, walevi wa kuumwa, wamalaya, wote wanaenda. Kiki. Mariamu anafanya nini? Unashuka na yuko huko chini na kuvuka kaka yangu. Na wao wanasema anatwisi twende, kwa maana kivi anavyokwenda huyu Mariamu. Anaenda kulilia kaka yake kaburini, basi na sisi sote twende tukalie wapi? Kaburini. Wayahudi wakamfuata Yesu na nabii Mariamu kwenda kaburini. Mariamu yuko kwa njia zake tofauti, anakwenda kukutana na ufufuo na uzima ambaye ni Yesu Kristo. Akafika pale. Alipofika pale, akaanguka akapiga magoti, ama akaanguka kifudifudi, akasema, Bwana, ungalikuwepo hapa kaka yangu asingalikufa. Hajajua kama huyo ni ufufuo na uzima. Anajua ni Yesu Kristo mwana wa Daudi, anajua ni rafiki ya kaka yake. Hajajua, Martha alishajua tayari ya kwamba nimesadiki, naongea na wewe, lakini ni wewe tena, ni wewe utakayekuja. Mariamu akalia, Wayahudi wakalia, wakakata tamaa, Lazaro atutamuona tena. Sikiliza sasa, 33, najua hivyo. Basi Yesu alimuona analia, yani Mariamu analia. Unaona? Na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia. Aliugua roho, akafadhaika roho yake, akasema, mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana. Basi akasema, wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi wakasema, angalia, angalieni jinsi alivyompenda. Bali wengine wao wakasema, je, huyo aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya na huyu asife? Unaona, nikwambia kuna wengine walitendete, waliongea ongea kwao. 38. Basi Yesu wali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku ya nne. Bwana Yesu ainuliwe. Amen. Martha analia, Mariamu analia, Wayahudi mamia huko wanalia, wanalia wakifuata kilio cha nani? Cha Mariamu. Ujue Yesu huko alikotoka huko anakuja na maelfu ya watu, anakuja na kokota walioponywa, wanaotaka kuponywa, wanaotaka kuombewa, wanaotaka. Yesu huko anakotoka huko kwenda Betania, watu yale alikuwa anatembea na maelfu, sivyo? Mamia, kama 500, kama 200 yako kwenye kilio, wanakuja huko. Yesu na maelfu na maelfu wanakuja huko, wanakuja kukutana hivi. Ye, Martha anaanguka chini, Bwana, ungekuwapo hapa
kaka yangu asingelikufa. Yesu akaanza kuangalia jinsi Mariamu na yeye anavyolia, jinsi Wayahudi na wao wanavyolia, wanalilia Lazaro. Yesu akahuzunika moyoni. Yesu akatoa machozi. Yesu akaumia nafsini mwake. Kama Yesu aliumia kwa sababu ya kufa kwa Lazaro, ujue Yesu Kristo anaumia kwa sababu kwa mtenda dhambi anavyokufa rohoni. Kama Yesu anaumia kwa sababu ya kufa kwa Lazaro kuja kwa Mariamu na Wayahudi, Yesu Kristo analia kwa sababu ya magonjwa aliyokuwa nayo. Kama Yesu alilia kwa sababu ya Lazaro amekufa na ni dada zake wanalia na kumlaumu, bado shida zile tunazozipata sisi, Bwana Yesu azifurahi sisi kuzipata. Na wakati huu ni wakati sasa wa sisi kujua kumbe kuna ufufuo. Kumbe kuna mtu ambaye anaweza akatutoa katika shida. Kumbe kuna mtu ambaye anaweza akatufanya sisi tucheke tena. Yesu Kristo akamwangalia, akaangalia Mariamu, akaangalia nani Wayahudi, akasema mmemweka wapi huyo? Nao nililia. Akasema njoo Bwana, tukuonyeshe eneo tuliyomweka. Wakaenda akamwonyesha, unaona hili hii pango. Akaanza kumwambia, labda akaanza kumwambia short story jinsi ilivyokuwa hii pango. Tulikuja hapa, yani ugonjwa ulianza ghafla tu wakati tulipokuwa na ubiri kule, na sisi tulikuwa alikuwa anacheka. Wakati tunaamka mwenzetu anasema asikie vizuri, baada ya saa moja mwenzetu anaumwa na hali ya juu, mwenzetu anakufa, hadi anakufa huko huko tu. Rafiki na mwalimu wetu ulikuwa huko tu, utusikilize, tulikatuma mjumbe ukuja. Sasa baada ya hapo tukaja tukazika katika pango hili. Hili pango ni pango la baba yetu, ama hili pango nasema kwa jinsi ya binadamu, ya binadamu gisi tunavyo kuwa sisi tunapopeleka mtu kaburini, hatutamuonyesha kaburi tu alafu ndo mando hilo turudi. Kuna story ya kufa kwa mtu tutaongea pale akaumu. Unaona kule mama, kuna mama fulani pale tulimwambia alete miti shamba, lakini alileta haikufanikisha. Majirani tukawaita labda akasaidia, hawakusaidia chochote. Kaka yetu amekufa, kaka yetu ametuacha mwalimu, siku ya nne amekufa. Rafiki yetu, rafiki yako, kaka yetu mpendwa, tulikuwa tunampenda, tunamtegemea, wamekata tamaa. Wayahudi wamekata tamaa. Yesu akawaambia, liondoeni hilo jiwe. Martha akasema, no, mwalimu, hatuwezi tukafanya hivyo. No, huyu kaka yangu ni siku ya nne sasa, najua ananuka. Na mimi nasema, liondoe hilo jiwe. No, huyu kaka yangu ananuka. Yesu akamwambia Martha, mimi sikusema ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Martha akatulia, jiwe likaondolewa. Yesu akalia kwa sauti kuu. Kwanza aliomba, akamwambia Mungu, mimi siku zote najua unanisikia, lakini kwa sababu ya imani ya baba yao wote nakuomba ili waamini ya kwamba wewe Yesu Kristo, wewe baba yangu wa mbinguni, ndiye uliyenituma. Ni vigumu watu kukubali aliyetumwa na Mungu. Ni rahisi mtu kukubali aliyetumwa na shetani kuliko mtu aliyetumwa na Mungu. Ningetumwa na shetani hapa, ningejaza hiki chote, lakini kwa sababu ni Bwana amenituma. Wengine watanicheka, wengine watanisarau, wengine watanisahau, wengine watasema vya kwao. Lakini Yesu akasema, mimi sijaja peke yangu. Nimekuja na nimetumwa na aliyekuwa juu. Baba, nakuomba wewe, si kwa sababu mimi wewe Yesu wewe baba yangu unisikii, hapana. Kila wakati unanisikia, tunaongea, tuko pamoja, wewe uko ndani yangu na mimi ndani yako. Wewe na mimi ni kitu kimoja, lakini nayasema haya maneno ili yao wote wanaoniangalia wapate kusadiki ya kwamba angalau wana imani. Na mimi imani ilikuwa nimetoka kwa Yesu Kristo. Angalau watu wapate imani ya kwamba nimetoka kwako Baba. Akamaliza kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo. Baada ya kuondoa lile jiwe, Lazaro akatoka. Anatembea mwanaume. Siku tatu ameshakufa. Kisha kufa baada ya siku tatu, ya siku nne, tumbo limepasuka. Minyo imekuingia katika masikio, kinywa, eneo zote zile. Mara ni tumbo limepasuka, umehosa, umenuka, umekuwa decomposé. Mwili unatoa maji everywhere. Unaliwa na minyo na vidudu vingine vya arsini, vinakukula, vinashiba, ili minofu itakayobaki inageuka mchanga na mifupa inabaki pale kama skeleti. Sasa wakati huyo Lazaro ameshakuwa hivyo, Yesu akapaza tu sauti, njoo huko nje. Akanyunyuka mwanaume, akaanza kutembea. Yesu akawaambia, mfungueni leso iliyofungwa katika mwili na kanda iliyofungwa katika mwili, na hiyo leso iliyokuwa katika kichwa chake ondoeni, na katika macho yake ondoeni, na mwache Lazaro aende zake.
wakaka zake walipona vile, wadada zake walipona vile, furaha ikarudia, amani moyoni ikarudi. Wayahudi wengine walipoona vile, wengi wakaamini Yesu Kristo. Utukufu wa Mungu ukaonekana. Yesu Kristo ni nani? Ni ufufuo na uzima. Ukimwamini yeye, ujapo kufa ataishi, utaishi. Udata kama ujafa, utaishi milele. Kuna kifo kitakapo kukuonja wewe. Yesu Kristo ni jibu. Kama alileta jibu kwa Martha, kama alileta jibu kwa Mariamu, leo mchana nataka nikwambie ataleta jibu kwa kile kinachokusumbua. Nataka nikwambie hilo jina la Yesu Kristo, hilo jibu kuna uzima, litatenda kazi mchana wa leo. Haleluya. Wayahudi wakasadiki, Wayahudi wakaamini ya kwamba huyo ni mwana wa Mungu. Na sasa naomba wewe Mungu uliyenituma, nikiombea watu hapa wapate kusadiki ya kwamba ni wewe umenituma. Wa magonjwa mchana wa leo ufunguliwe, wa mapepo waondolewe, na jina lako litukuzwe kwa mataifa. Sema na mimi Bwana. Haleluya. Haleluya. Yesu akafurahisha. Yesu akafurahisha wanadamu. Yesu akafurahisha Wayahudi, lakini ujue, si kila aliyefurahia kazi za Yesu Kristo. Wengine walienda hadi kwa nani? Hadi kwa Mafarisayo, kwa wakuu wa dini, kusema huyu ametenda muujiza wa ajabu. Wakaanza kupanga njama ya kumuua Yesu Kristo. Si kwa sababu ametenda mabaya, kwa sababu amekuponya. Unapopona wengine wafurahi. Unapoua wengine wanafurahi. Na sasa wale wanafurahi kwa kuuma kwako. Nataka nitamke kwa jina la Yesu Kristo. Wewe pepo ondoka. Wewe jini toka kwa mwili wa mtu. Wewe magonjwa toka kwa aliyekuwa ndani kwa ndani ya kanisa hili. Nafungua kila aliyekuwa hapa katika jina la Yesu Kristo. Wayahudi wengine walistaki Yesu Kristo, wakaanza kusema tumuue tu. Kayafa akasema imepasa mtu mmoja afe kwa ajili ya ondoleo ya dhambi yote, ya dhambi ya watu wengi. Aliyasema haya maneno bila kujua, lakini akitoa unabii kwa ajili ya kifo cha Yesu Kristo. Hata tusome mwingine hapa. Bwana wetu ni Yesu asifiwe. Marko Marko 5 Marko 5 35 hadi 43. Mimi nitasoma hapa. Akasema hivi. Hata alipokuwa katika kunena, Yesu Kristo huyo, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwa nini kuzidi kumsumbua mwalimu? Lakini Yesu aliposikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Wala akumruhusu mtu afuatane naye ila Petro na Yohana, ni Petro na Yakobo na Yohana. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, kaona ghasia na watu wakilia, maombolezo makuu. Alipokuisha kuingia akawaambia, mbona mnafanya ghasia? Kijana hakufa bali amelala tu. Wakamcheka sana. Naye alipokuisha kuwatoa nje wote, akamtoa babaye yule kijana na mamaye na wale walio pamoja naye, akaingia ndani alimokuwamo yule kijana, akamshika mkono kijana, akamwambia akasema talita kumi, tafsiri yake msichana, na kuambia inuka. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara wakashangaa mshangao mkuu. Akawaonya sana mtu asijue habari ile, akamuru apewe chakula. Bwana Yesu atukuzwe. Unaona eh? Ufufuo na uzima. Huyu ni mwingine, huyu analala nyumbani, anafia nyumbani huyu. Huyu hajazikwa huyu. Yuko kitandani hivi watu analia. Sasa Yesu hapa anafundisha. Anaongea na makutano. Na hapa anapoongea na makutano, mkuu wa sinagogi anayeitwa Yairo, huyu ni binti Yairo. Hakata Yairo akaja. Bwana! Binti wangu hawezi. Binti wangu anaumwa, yuko karibu na kufa. Naomba wewe ukamwombee binti wangu. Acha na hao wote, bwana nakumtaji. We
Wengine kutoka kule kuliko kuwa binti anaumwa akapata wakaona binti amekufa. Wakaenda hadi pale aliko mkuu wa sinagogi Yairo. Wakamwambia Yairo, mkuu wa sinagogi, mwanao ameshakufa. Acha kumsumbua mwalimu, acha ahubiri haya maneno ya kufufua yule mtoto wako, achana nayo, hakuna lolote tena. Yaani wamekuja kumkatisha imani mkuu wa sinagogi. Mkuu wa sinagogi yuko sawa, kwa sababu alijua lolote atakalolitenda kwa Yesu Kristo litakuwa salama. Iza kuokoa nafsi yende mbinguni, au iza mrudishi mtoto ale chakula tena tembee. Wengine wakatoka huko hawana imani. Wako huko na wanywaji wa pombe, kaangalisho na bari za kuja nje. Unapokuwa ndani ya kanisa huko na Yesu Kristo. Ingine kitoka nje huko kija kwa kuambia uache kile unachokifanya, huyo ni pepo anatumia mtu. Huyo ni shetani anaingia tayari. Usikubali kila wazo la nje ya kanisa. La kwako litoke mbinguni, la kwako litoke kwa Yesu Kristo, ametuma roho ili kufundishe. Haleluya. Wakanje hawana imani. Wakati kumkatisha mkuu wa sinagogi tamaa ya kwamba mtoto wako ameshakufa, Yesu Kristo hawezi hiyo kazi tena. Sivyo? Acha kumsumbua. Imeshakuwa kazi ya honi vao, hawezi akaifanya hiyo tena. Yesu Kristo aliposikia hayo maneno, kwa nini hawa wanakuja kumkatisha huyu imani? Kwa nini hawa wanataka kunishusha? Mimi eti siwezi kufufua aliyekufa? Yesu Kristo akageuka. Mnasema nini? Akaangalia mkuu wa sinagogi akamwambia, usikate tamaa, uwe na imani, twende kwako. Watu watoka shangaa, mbona ameshakufa mtoto? Ataenda kufanya nini huyo? Ataenda kujibu kwa kitu gani ataka tukifanya huyo? Yesu akaenda. Yesu akasema, sasa tukua wengi. Kachukua Petro, Yakobo, Yohana ndugu Yakobo, akaenda. Kufika nyumbani watu wanalia. Waliologa mtoto labda wanalia. Waliomuima viatu kununulia viatu wanalia. Waliomuima kanzu ya kuvaa wanalia. Waliomuima chakula wanalia. Doka bitoka kawaida wanadamu sivyo? Wanamtusi mtu, unadharau mtu, unamwona mtu afai angali nzima. Kisha kufa unayaona yote mabaya aliyokutendea ni mema. Na hata yale mema aliyokutendea unaona ni mazuri sana, unaanza kulia, lakini kulia huko ni bure. Tena mema ungali nzima. Sasa Yesu akafika pale akashangaa. Akaona wanaume wazima wanalia. Wamama wengine wanalia. Wengine wanapiwa huko na wanacheza ludo. Wengine wanacheza dame. Wengine wanacheza karata. Wengine wanacheza eleba asolo. Wengine leo asolo, akabasolo ni mchezo kwa kiumino lulu. Wengine wanacheza hivyo. Yesu alipoangalia akashangaa, akasema hii ni nini? Mtu huyo hajafa huyo. Akamwambia, kwa nini ninyi watu wazima wakubwa na ndevu zenu hivi mnalia? Kwa nini mnagasia kama hiyo? Huyu unaofanyia hivi yote huyo. Wengine labda wakatakata wanapika pika chakula pale. Huyu unapikia chakula eti mule. Hajafa milala huyo. Wakaanza kucheka sema, wewe mtoto wa Mariamu, tunakujua mbwembwe zako ndio hivyo ulivyo. Una lolote. Sisi tulikuwa na hospitali. Dr. Bingwa kutoka Mwimbili, kutoka Congo, kutoka Australia, Prince Brisbane, Prince Charles Hospital, akatuandikia. Tukaenda Women Hospital, akatuandikia. Tukaenda ile kule Prince Alexander Hospital, akatuandikia. Tukaenda Lugano Hospital, akatuandikia. Akatuambia ya kwamba binti wenu amekufa. Kama daktari aliyekuwa na instrument ya kupima ameshatoa report ya kwamba binti amekufa, iweje wewe mwana wa Mariamu au jasoma au na lolote unatuambia sisi ya kwamba tusilie mtu tulioambiwa habari na daktari kwamba amekufa? Wengine wakajibu, tunanilia, tunasaidia jirani yetu kulia. Wengine wakasema, tukose kulia mwipo wetu amekufa, tukose kulia shangazi wetu anapokufa, tukose kulia kaka yetu anapokufa. Una lolote wewe? Una lolote wewe? Hatukuhitaji. Wengine wakakasikia, wakancheka, wakamwona Yesu kama afai. Yesu akamwambia, kwa nini watu wazima, watu wakubwa wenye elimu na madokta nalia kwa mtu aliyelala? Akasema, ondokeni, Kristo wa Nazareti. Akawaondoa wote, akaichukua mama mzazi na baba mzazi. Toto wakawa watu wangapi walioingia? Nato watu sita. Petro, Yakobo, Yohana ndugu Yakobo na Yesu Kristo, nne. Baba mzazi na mama mzazi ni watu sita. Wakaingia pale alipokuwa mtoto.
Yesu akaangalia mtoto hajafa. Akasema, Talita kumi. Ili ni kanisa la moja pale Tanzania wamechukua ile china ili. Unaona? Akasema Talita kumi, tafsiri yake msichana inuka. Hapo hapo msichana akainuka. Akaanza kuangalia, akasema mpeni chakula ale na msimwambie mtu yoyote nililotendeka huko. Sisi tunaondoka. Mwanaume washoka akatoka ndani ya nyumba. Waliokuwa wanacheka wakasikia habari, lazima wasikie habari. Wote wakaanza kushangaa. Kumbe kuna Mungu. Kumbe Mungu. Mungu ameponya. Hii ni ajabu. Hii ni ajabu. Kwa nini tunincheka? Usincheke Yesu Kristo. Usije ukajicheka mwenyewe. Mwenyewe. Huyu ni onivo. Jina hili tunalisema na kulizawea kwa sababu hatujaona makuu yake. Wale ambao hawajaona nguvu za Yesu Kristo wanancheka mitaani huko, wanasema Yesu amekawia, wamesema Yesu si ayupo, amesema Yesu lakini hakusoma, wamesema Yesu na Muhammad wako sawa sawa, Yesu na Bikira Maria wako sawa sawa. Sema hivyo. Lakini siku utakamuona Yesu Kristo, utajua kumbe yale yote aliyokuwa anahubiriwa ni kweli. Ni kweli kwa ajili ya Yesu Kristo. Wengine walikancheka baada ya kuona ishara iliyotendeka pale, akasema hakika Mungu yupo. Binti Yairo akafunguka, akaanza kuonekana anachota maji, akasema wewe ni mzimu, tulikuona chana unalia. Akasema msinikimbie, ufufuo na uzima ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Daudi amenifufua jana na leo nakuja kuchota maji. Jameni, msilie, nimeshaponywa na Yesu Kristo. Utukufu umeonekana. Kazi ya uponyaji katika huduma ya Yesu Kristo ilikuwa ya kuonyesha utukufu na ukuu wa Yesu Kristo. Ndio maana tuzidi kuomba Mungu atende kazi ya uponyaji humo, ili watu wajue makuu yake. Wengine watakuja kutoka West, East, North, Seed, watadema hapa tunakuja kutafuta Nazareth. Hii ni ishara ya ajabu. Mark na Luka. Luka 7. Luka 7. Luka 7. Luka 7 akasema hivi, mstari wa 11 akasema hivi, hadi 16 akasema hivi. Baadaye tushakuwa hapo. 7 11 hadi 16 anasema hivi. Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini. Na wanafunzi wake walikutana, walifuatana naye. Pamoja na mkutano mkubwa. Na kuambia Yesu akuwa anatembea peke yake, maelfu yanamfuata. Akasema, na alipofika, alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje. Ni mwana pekee wa mamaye, ambaye ni mjane. Na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomuona alimuonea huruma, akamwambia usilie. Akakaribia, akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana nakwambia inuka. Yule kijana akainuka akaketi. Ndio hivyo, 14 nimetamkia. Akakaribia akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakisimama wakasimama. Akasema, kijana nakwambia inuka. 15 yule maiti akainuka akaketi akaanza kusema, akampa nani? Akampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu na Mungu amewaangalia watu wake. Amena. Amen. Naona maneno mazuri kutokusoma. Matamu. Huyu ni habari nyingine. Huyu yuko ndani ya nini? Ya jeneza. Amekufa labda siku mbili huko nyuma. Labda siku tatu huko nyuma. Wakasema, sasa kesho tunahenda sasa kumpeleka wapi kumzika ndugu yetu yule kijana wa mama njane. Mama njane ameonekana yuko na huruma. Kitu cha ajabu cha mama huyu, mume amekufa. Mwanamke hajaumbiwa kubeba yote ya nyumbani, hawezi. Mwanamume anaweza akasapoti akabeba hivyo, lakini yeye abebe bili, alipe umeme, alipe moti wota, alipe nyumba, alipe apanunue chakula, alipe gari. Mwanamke
Hataona vitu ni vikubwa kwa sababu hamna mume. Atasema maisha ni magumu. Anahuzunika. Mjane analia kilio cha mume kwanza. Kinamtia hoi. Kuongoza familia peke yake kinamtia hoi. Lakini tu kingine alikuwa na mtoto mmoja. Huyo mtoto mmoja ndio alimuona kama mume. Huyo mtoto mmoja ndio alimuona kama tegemeo la baadaye. Nitakusomesha mwanangu. Usome ili unisaidie siku za uzee. Unataka mwanangu aishi vizuri. Ghafla mtoto anatoka nje, anatoka nyumbani, anaenda baharini, anavua samaki. Analeta samaki, mama njane anakula samaki. Kwa sababu ana mtoto mmoja, anayemtegemea anaenda kuleta samaki wanakula. Anaenda kukata miti shambani. Anaenda kukata majani nyumbani. Anafanya kazi kama baba. Ghafla anaenda kucheza mpira. Baada ya mpira anakuja na marafiki 10. Nyumbani nyumba yote imejaa watu. Mama njana amekuwa na furaha. Mama njana amekuwa na faraja. Anayaona yote kwa sababu kuna mtoto ndani ya nyumba. Anayaona yote kwa sababu kuna mtoto ndani ya nyumba. Ghafla huyo tumaini lake amekufa. Kilio chake kikawa doubled. Hakawa analia mara mbili. Kikaongezeka. Mimi ni wanani katika dunia hii? Nimekufanyia nini ewe Yesu Kristo? Nimekufa. Mimi nimekaacha nikabaki na wewe mtoto mmoja. Nikasema sitaolewa. Sitaenda kinyume na wewe. Huyu mwingine amemchukua. Labda akakufuru. Labda akakata tamaa. Huruma ikamwingia. Mtoto amekufa. Mama amekata tamaa. Haleluya. Mama njana analia. Anahangaika. Anaona dunia imekuwa ni fupi sana. Hata kimbilia kwa nani tumaini nitatoka wapi tena? Aliye mtumaini amemwacha. Aliye mtumaini amemwacha. Amekufa. Kifo kama hicho kinakuja kuzunisha. Kifo kama hicho kinakuja kuua moyo. Unayemwona ndio huyo ndio amekuacha. Mama njana kasema basi mumweke ndani ya jeneza. Kesho twende tukonzike. Wakapanga safari. Kesho tutaenda na safu fulani. Wanatoka mupee, wanaenda kuzika muie. Si ni safari hiyo eh? Ni safari hiyo, nataka nionyeshe mfano wa huo. Wanatoka nje ya nchi, yani ni jiji hili. Jiji la zamani walikuwa nazungusha upango, afu anaweka mlango wa kuingilia na kutoka. Yaani uwezo kapita mahali pengine utapitia katika mlango ili kwenda kwenye activities za nje huko. Yesu naye akapanga safari. Lazima twende katika nchi unaoitwa Naini. Watu wa Naini na wao wana kilio. Lazima kesho asubuhi twende tukanzike mtoto katika nchi na katika makaburi hapo nje. Wakaanza. Tutaona furaha mbinguni. Ni makao ya watu wa iri. Tutakuwa moja na Mungu na kusifu mwokozi wetu. Tutae tutafurahi na tutabu abudue uko juu kwake Mungu wa miungu. O tutafurahi na tutabudu Bwana siku tutakapofika. Wanaimba nyimbo za huzuni, nyimbo za fitiri ya kwenda mbinguni, ya kwamba huyu ametuacha. Tutakutana huko, tutaabudu na Bwana huko mbinguni. Mama njana nasikia wimbo na muumiza moyo. Kweli nimeachwa tena peke yangu, nitalilia nani, nitamtuma nani? Wakafika mlangoni. Yesu anakuja na kundi la makutano. Maelfu na maelfu yanakuja, tuingie na sisi na nini? Mamia, 500, 300 wanakwenda kuzika. Ufulu ya watu. Wakakutana mlangoni. Watu wanaotoka huko wanaangalia. Watu wanatoka nje. Wanaotaka kuingia, watu wanaotaka kwenda kuzika wanasema wengine wanaingia ndani kundi kubwa. Na wale Yesu naye anataka kuingia, wengine wanakuja kuwanalia na maiti. Yesu akasema ni ajabu tukufu, lakini Yesu anajua yote haya. Yeye anajua kila kitu. Kufika mlangoni akaangalia. Kwa kwanza bila kuambiwa na mtu akajua huyo ndio mama wa mtoto. Ajabu ya kwanza ikaonekana kwa ufufuo na uzima Yesu Kristo. Yaani watu wanalia wote. Alafu tuambiwe ufike mahali aseme huyo ndio mama huyo. It's not easy eh? Ni jambo la kuona na kushangaa. Wengine wanawake wanalia kushinda hata mama mzazi. Wengine wanajutupa huko. Wengine ana kama ni Morumba down, wengine anatoka Sarafa na anatembesha gari vizuri. Oh, yuko sawa.
anafika pale anapaki iko sawa. Kutoka ndani ya gari anaanza kulia. Bwana wewe. Analia kushinda aliyefiwa. Sasa Yesu mwanamume wa shoka. Kufika pale akajua huyo ndiye mama wa mtoto. Alipomuona akasema, mama ana huzuni. Akamwambia usilie. Yesu Kristo aseme hivyo leo kwako. Ya kwamba kile kinachokuhuzunisha, hiyo siku ya wewe kulia, Bwana tenda kazi usiku wa mchana leo. Akamwambia mama mjane, usilie. Usilie. Akasema. Akatembea. Kaburi ama jeneza, jeneza limebebwa na watu wanne, wawili mbele wa huo, wengine wawili nyuma ama wasita, wengine wawili katikati eh. Akaenda pale akaligusa jeneza. Na wale wengine wakapata simako ya kiroho. Wakasimama. Eh? Wakasimama. Yesu Kristo akatumia lugha ya uhungu kuonyesha yeye ni mwenye amri. Hapa kuna kuomba. Hapa ni kuamuru. Akasema kijana, na kuamuru. Aya, na kuamuru inuka. Ndani ya jeneza sala imefunikwa. Wewe unasema na mtu. Oi, kijana wa mama njane akaponwa, akaponywa na Yesu Kristo. Tumaini ikarejea kwa mama njane. Furaha ikarejea kwa mama njane. Yote aliyokuwa anayapanga juu ya mtoto yakaanza tena. Yesu Kristo ni jibu la maisha yetu. Yesu Kristo ni mkombozi. Yesu Kristo ni kila kitu. As long as tunapomwamini sisi na kumwekea mizigo yetu yote kwake, tutakutana naye katika lango la Naini. Tutakutana naye katika chumba cha Yairo. Tutakutana naye katika kaburi la Lazaro. Atasema maneno ambayo yatatuweka sisi kuwa na furaha. Na na leo nataka nikuambia kwamba Yesu akutane na wewe. Tutaenda hata tuombe neno, baada ya hapo tunaenda kwa maombi.